Naitwa Maslin Akimoyena. Tunatoka Sondu. Ilikuwa usiku saa 8:30. Kuna watu walitokea from nowhere wakatuvamia nyumbani kwangu. Ilikuwa usiku saa 8:30. Time ya clashes ilikuwa inaendelea. So we were the next victim. Tukaogopa na wakaingia kwa boma yetu, wakatuvamia. So wakatoa mzee wangu. So wakati walitoa mzee, ndio nikajifunga kwa nyumba, nikabaki kwa nyumba na watoto. Wakaenda kumpiga na kumkatakata, walikata shingo, wakakata kichwa. Alikatwa sana kwa kichwa. So alikuwa kwa hali mbaya. Akakatwa hivyo, alafu vile nilibaki kwa nyumba na nika time wakati wamekimbia na wameenda wakidhani washamuua, nikatoka nje. Kutoka nje nikampata kama bado wako uhai, na nikatafuta vijana wakanisaidia kumbeba. Tukafika Nyabondo Hospital. Kufika Nyabondo Hospital hatuku faulu, walisema hawatamsaidia. Nikapewa referral tukakuja Aga Khan. So wakati tulifika Aga Khan, hali haikuwa nzuri, na madaktari walisema watajaribu waone kama atafaulu. So hapo ndio walijaribu, wakapelekwa theater ya throat. Wakamsaidia. It took a long time. Wakamsaidia hapo kwa theater. Baadaye tukamwona kama at least ako sawa. Walimwekea pipe, walitoa mpaka pipe ya kumumua na ya kukula. So alikatwa sana, ilikuwa ndani na ilimuadhiri sana. Kwa majina naitwa Kennedy Chieng, na yule ambao ni mwathiriwa ni ndugu yangu wa pekee. Tuko ndugu tu wawili, mimi mkubwa, yeye ndiye mdogo. So nilipata habari ya kwamba ameumizwa vibaya, na ni kijana mimi najua ambaye ni very innocent, kijana mpole mwenye anampenda Mungu. Na tunashangaa mbona mambo haya yanatokea Sondu kila wakati, na hatujajua ni hasa mbona inatokea na ni watu gani wanahusishwa na haya mambo. Na hii ujasiri ambao hao vijana, na ni vijana wadogo wadogo sana, hii ujasiri ambao wako naye ya kuja tu kuvamia watu na kutishatisha watu, wanapata ujasiri wapi? Kuna watu ambao huwa wanawasimamia, wanawasponsor, ama ni nini hasa kinaendelea? Hatuelewi. Na tungeomba ya kwamba kama kungechunguliwa kupatikana shida yenye naleta haya ni nini. Hii kuvamiwa kila wakati, watu kuuawa, juzi ndio nyingine imetokea wakati wa siasa, na sasa hivi pia bado inaendelea. So kwa sasa tunaona ya kwamba inafaa ichunguliwe vizuri, serikali ingie kati ili watu wetu wapate usalama. So sasa hakuna amani, watu wanaogopa kukata kwa boma zao, sasa hivi watu wamehama kama hizo. So kwa sasa pia ningependa ni ya kwamba ndugu yangu sasa hivi yako hospitali, ako na bibi, ako na watoto. Afanyi kazi sasa hivi, amekaa. Mume wake pia amelazwa hospitalini, amefanyiwa operation, amepelekwa theater karibu mara tatu kwa sababu ya koo yake ambayo ilikatwa, wakarekebisha. Akapigwa mashavu huku alikuwa amevunjwa. Jana pia wakaenda wakarekebisha hayo, na sasa hivi pia bado amerudishwa MRI. Wanataka kuchunguza kama kuna shida mahali popote. Ukiangalia haya yote, chakula ambayo anakula, na kwa hilo hospitali ambayo hapo ni hospitali ambayo ni ya gharama sana. Hata iwapo hivyo, tunashukuru Mungu kwa sababu madaktari wamefanya vile ambavyo wangeweza, na wamefanya kazi nzuri, tunawashukuru sana. Lakini tunajua ya kwamba gharama nayo iko juu. Na kwa hivyo ikiwa hii bima ambayo inawasaidia kwa matibabu ambayo ni ya walimu itafika mahali ambapo sasa imefika limiti yake, tutapata ya kwamba tutabaki na shida. So tunaomba ya kwamba wale all well wishers, marafiki, watu ambao wanamjua Kevin, na hata serikali hasa ya Kisumu County
kwa sababu hapo ndiko anakotoka, na hata walimu na viongozi wa walimu KUPPET wakaweze kutusaidia ili kwamba huyu kijana familia yake iweze ku-